Asalamu alaikum, natumai nyote mwazima, karibuni tena kwenye channel yangu ya mapishi poa. Kwa hiyo leo tukao tukitengeneza cheese balls, yani viskonzi vidogo alafu katikati viko na cheese. Ila hatutavibake viskonzi hivi, tutavikaanga tu na mafuta na they are really tasty, they are really nice. Kwa hiyo tutahitaji unga ngano vikombe viwili, sukari vijiko vikubwa viwili, chumvi robo ya kijiko kidogo, yai moja, hii ni siagi iliyoyeyushwa robo ya kikombe, maziwa ya unga kijiko kikubwa kimoja, hamira vijiko vidogo viwili. Hii ni condensed milk, unaweza tu kupata supermarket, na maziwa nusu ya kikombe. Pia tutahitaji tambi za vermicelli, zile tambi nyembamba mfuko mmoja, lakini tutatumia tu nusu ya mfuko. Pia tutahitaji 1 round of hizi cheese portions. Kwa hiyo tukianza matayarisho yetu, tutachanganya kila kitu kwenye bakuli letu ili tuanze kuukanda unga. Ila kwa maziwa hatutaweka yote, tutaweka tu kidogo, alafu mengine tutayaweka wakati tunapokanda unga wetu. Kwa kutumia mwiko tutakoroga kila kitu pamoja hadi zitakapochanganyikana vizuri, huku tukiongeza maziwa kidogo kidogo hadi unga utakaposhikana vizuri. Alafu sasa tutaukanda unga wetu hadi utakapolainika. Na hivi ndo unga wetu utakaa. Make sure umelainika namna hiyo yani. Ukisha lainika tutafunika unga wetu na tuwache ufure kwa dakika 30 au 40 hivi. Baada hizo 30 minutes or 40 minutes unga wetu utakuwa ushafura and almost double in size. Kwa hiyo sasa tutachukua ile cheese yetu, tutaikata ndogo ndogo kiasi hiyo yani. Sasa tutaanza kukata small balls kutoka kwa unga size hiyo yani. Alafu sasa zile balls ambazo tushazikata tutaweka kwa mkono hivyo, alafu tuziflatten ili tuweze kuweka ile cheese katikati. Na tunaweka hiyo cheese katikati, alafu tunafunga vizuri. So we'll do the same thing for all the portions that we cut and we'll roll them into small balls, yeah. Tutaziwacha zifure tena kama like around 10 minutes, alafu zitakaa hivyo. So now we have our milk, tuko na zile vermicelli zetu na hizo balls zetu. Hapo unaweka tu maziwa kiasi na zile tambi zetu. So this is the process now. Mwanzo tutaweka hizo balls kwa maziwa. Be very careful usiziharibu. Then hivyo ndo tutaziweka maziwa. So now we'll drain off the milk kutoka kwa hizo balls, alafu tutaweka hizo balls kwa tambi sasa. Na kwa wale ambao hawapendi tambi au utakuwa hawana tambi, wanaweza tu kutumia bread crumbs and watarepeat tu ile same process. Maziwa alafu weke kwa bread crumbs alafu wazitoe.
as we're making the balls, tutawasha mafuta yetu ili ashike moto. When we are done making the balls na mafuta yetu yashashika moto, tutaweka hizo balls, but make sure mafuta yako haijashika sana moto or else hazitoiva vizuri. Na pia isiposhika moto, hizo balls zitakunywa mafuta, then when you eat them ndani utaona kuna hiyo oil. Tutakuwa tukizigeuza kwa mwiko ili zishike rangi on both sides, and after like 5 to 8 minutes zitakuwa ready. Na color ina depend na vile unavyopenda. Mimi sipendi ziwe dark sana, but kuna watu wanapenda ziwe dark. Mimi napenda color hiyo yani. Kwa hiyo hapo na our left side tuko na hizo cheese balls zile ambazo tuliweka breadcrumbs, and the other ones ni zile tuliweka vermicelli. So while still hot, tutamwaga ile condensed milk yetu. Ikiwa upendi sukari nyingi utaweka tu kiasi, or else utajiwekea ile size unataka. Natumai mmefurahia kuwatch video hii. Please don't forget to like, subscribe and share with your friends ili nao pia wafaidike. Pia nitafurahia mkiweka comments zenu kwenye comment section below kwa yale mapishi ambayo mngependa kuona, na pia nitafurahia mkinifollow Instagram mapishi poa, na mkishare video ama picture ya mapishi mtakayofanya.